sadaka ni ya Mungu unapofanya maamuzi ya kwamba unampa. Ukifanya tu uamuzi moyoni mwako, imeregister mbinguni. Labda kama ukufanya uamuzi kwa imani, ukishasema tu kwamba hii kiwanja ni cha Mungu, ni cha Mungu tayari. Okay, sasa wakaamua kukipiga bei ili wapeleke thamani yake kanisani. Kwa sababu ni cha Mungu, bei yake huwa haishuki, inaendaga juu tu. Ndio maana unaweza kununua papai shilingi 20,000 na hakuna mtu atakaye kuambia punguza. Nakumbuka tuliuza tikiti moja kutoka kwenye shamba letu moja, tikiti moja shilingi milioni 1 kwenye mnada uwanjani. Kaambia jamani, hii ni tikiti limetoka kwenye shamba letu, malimbuko haya kwa Bwana. Sasa nikuulize swali, unaweza kwenda kununua tikiti sokoni milioni 1? Sasa unisikilize, ndicho kilichomponza Anania na Safira, kwa sababu bei ya kiwanja ilienda ikawa juu sana kuliko bei ya soko, na wakaona kabisa hakuna mtu anayewaona, wakazuia nusu. Sasa wao walifikiri ni wao wanaozuia. Roho Mtakatifu juu ya Petro akawaambia, kwa nini, kwa lugha ya kawaida, kwa nini mmempa nafasi shetani awasukume kufanya maamuzi ya kuzuia sehemu ya sadaka? Alafu akawaeleza tena sentensi, akasema, kiwanja kilipokuwa cha kwenu, si kilikuwa kwenu? Mlipouza ile thamani, si ilikuwa kwenu? Kwa lugha nyingine, mna mamlaka juu ya maamuzi, juu ya fedha mlionayo, juu ya kitu mnachotaka kutoa sadaka. Mmempaje nafasi shetani kwenye maamuzi?